Kanisa la Light Mission Pentecost Church Knoxville, Tennessee wanayo furaha kubwa kutoa mwaliko kwa makanisa yote ya Light Mission Pentecost Church, lengo likiwa ni kuungana katika shamra shamra za sherehe za Christmas na maandalizi ya kuupokea mwaka mpya wa 2022. Shamra shamra hizi zitakwenda sambamba na hafla ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaponya wachungaji wake ambao walikuwa wakipitia changamoto za ugonjwa wa COVID-19, yani uviko 19. Ni kuanzia Desemba 25 hadi 26 mwaka huu, Light Mission Pentecost Church Knoxville, Tennessee, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na hakika itakuwa ni siku ya furaha kubwa. Kumbuka, mgeni rasmi katika sherehe hizi ni Reverend Mahigwe Eliakim, na mwaliko huu ni wa makanisa yote ya Light Mission Pentecost Church nchini Marekani. Hivyo wachungaji wote wa Light Mission Pentecost Church, wanakwaya, waumini pamoja na wote watakaoipata taarifa hii, tunawaambia karibu sana tena, mjisikie mpo nyumbani kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Heri, heri, heri ni kwa siku ya Christmas. Heri. Oh, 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 oh.